Hii story kwa watu ambao wanakaa maeneo ya Njombe, Iringa, Ruvuma huku, yani nyanda za juu kusini. Hii ni story ambayo ilishasikika sana kipindi cha nyuma. Mimi nataka nianze nayo hiyo kwa sababu tuna sababu ya kujifunza kitu. Kuna kijana mmoja ambaye yeye anafanya injili mtaani. Unawafahamu ambao wanatembea na maiki, wanatembea labda na kisabufa hivyo wanahubiri. Sasa hao. Kwa hiyo huyu alikuwa ana sehemu anapenda kwenda ambayo imechangamka zaidi ili kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo akifika pale anaweka vifaa vyake pale, anaanza kuhubiri injili na kuwasihi watu kuokoka kwa sababu nyakati zimefika za Yesu kukaribia kurudi. Na mimi unasikia injili zao wanapozihubiri kwamba mwisho umefika, Yesu anarudi, tubu dhambi zako. Kikubwa wanasisitiza kuhusu kutubu kutoka kwenye dhambi na kuamua kuishi maisha matakatifu. Kwa walikuwa wakienda pale mara kwa mara na kutoa hiyo injili. Sasa kuna watu ambao walikuwa wakifanya shughuli zao pale za kibiashara. Na hao walikuwa ni baadhi ya vijana. Vijana walikuwa wengi wakiendelea na shughuli zao, lakini kuna vijana watatu ambao walikuwa na frame kwenye hilo eneo, ambao wao walikuwa hawakubali yule kijana kuendelea kuhubiri pale, wakitafsiri kama ni makelele. Sisi tunahudumia bwana, wateja wetu wanakuja, huyu mtoto anakuja kila siku hapa anahubiri bwana, ondoka. Kwa hiyo vijana walikuwa wengi hapo, lakini hao watatu walikuwa na nguvu zaidi za kumkataa huyu kijana. Sasa huyu kijana wanafukuzwa, leo anaenda anarudi kwa sababu ndio eneo ambalo alikuwa anaona kuna population ya watu wengi na ndio watu wanafikiwa zaidi, ndio watu wanatubu zaidi. Sasa hao vijana hao watatu ambao walikuwa wanamchukia huyu kijana wakasema huyu dogo anatuchezea huyu, anatuchukulia poa, sisi tutamnyosha. Kwa hiyo siku hiyo amekuja pale, wacha waanze kumshambulia. Hawa vijana watatu ambao ndio waliandaa ili kakasheshe lote hili. Kwanza wewe mwizi wewe, unajifanya unahubiri hapa, akati mwizi tu wewe, unatumia neno la Mungu kama kivuli. Nani amekwambia tunataka neno la Mungu hapa? Nani amekwambia tunataka hapa maombi? Toka bwana, si unajua ile. Piga yule kijana, anakuambia alikuwa mwenyewe na vifaa vyake, tupa kule, ondoka hapa, usipigie kelele. Wao tuko na shughuli zetu. Hasa kuna wafanya biashara wengine ambao waliona hii jambo sio poa. Nani anaweza kukataa neno la Mungu? Mbona watu wanakuja wanahubiri na wanaenda? Mwenye kusikia atasikia, ambaye hataki kusikia ataendelea na maisha zake, lakini kuna watu wanapenda kusikia hapa. Kuna watu wameokoka hapa, wamemfuata Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale vijana wewe, toka, piga yule kijana, unaambiwa alimuta hasa. Hivi nikikwambia walimpiga kama vile kijana kaiba. Hajaiba cha mtu, yuko pale kwa ajili ya kuhubiri injili. Lakini mwisho wa siku ile kijana akasema, basi mimi nilikuja hapa, Mungu alinituma nije eneo hili. Alikutuma nani bwana wewe? Wakutumwa na Mungu utakuwa wewe. Unajua wale. Toka bwana wewe, usikusema Mungu aseme na wewe. Aseme na wewe, singesema na wewe kubadilishia maisha yako, unakaa unaongea nini hapa? Shambulia. Hata maelezo yake hawakuyatilia maanani, lakini alisema, "Ni Mungu amenituma ile eneo nije nihubiri injili, niwafikie wale walio kwenye uteka, watoke kwenye uteka wao, wamfuate Yesu, wasaidie katika maisha, kuondolea magonjwa na vitu kama hivyo. Toka bwana, toka." Kijana akafukuzwa. Basi wenye kusikitika walisikitika, mkopaswa kumpiga yule kijana bwana. Mkani kakosa nini? Mngemfukuza. Hasa tulimfukuza mara kwanza na karudi tena. Wewe atakiwa apate kipigo ili asirudi tena. Mwamba wale watatu sasa, wenyewe si ndo mamwamba, wana biashara zao, wana mishe zao, wanapata pesa zao, hataki usumbufu. Basi hili jambo likapita, yule kijana hakuja siku inayofuata, na siku inayofuata haikuja, kapita kama miezi, kwa maelezo ni kama miezi kadhaa. Unaambiwa picha likaanza, moja kati ya wale vijana watatu duka likaungua. Chanzo cha moto, na liliungua duka lake peke yake. Chanzo cha moto hakijulikani, lakini alipotelewa mali zake. Moto umezukaje? Lakini hilo jambo likapita, ikawa ni mfanya biashara amepata hasara kwa sababu vitu vyake vimeungua, lakini ana alternative nyingine kurejesha biashara yake. Unaambiwa nyumbani kwake anakokaa moto ulizuka. Moto ukaunguza nyumba ambayo alikuwa amejenga ya thamani kubwa. Kilichowasaidia ni kushtuka moto na kutoka mapema. Ule moto unakuja kuzima, ulishateketeza mali. Ni kwamba tu hawakuungua watoto, mke na watu waliomo mule ndani, lakini ikawa ni hasara ya pili. Why? Unajua hiyo inafikirisha, moto ofisini, moto nyumbani. Mbona hiki kitu sio cha kawaida? Wafanya biashara stop hapo, kishaona hizo wala tunawaza nini? Unasema kuna kitu hakiko sawa. Yes, kuna kitu hakiko sawa. Sasa wakati wako katika mchakato, huyu mtu anazidi kupambana sasa. Kumbuka hapa ameunguliwa na nyumba, ameunguliwa na kule ofisini ambako ndo anazidi kupambana kwa ajili ya biashara, japo na biashara nyingine. Unaambiwa katika wale vijana watatu, si ndio huyu mmoja kaunguliwa na nyumba, kijana wa pili katika mazingira ya kutatanisha. Unaambiwa alikuwa yuko anafanya mazoezi, anapiga tizi kidogo katika mazingira ambayo hataeleweki. Yani unaambiwa kadondoka chini. Jamani, huyu ni mfanya mazoezi, huyu ni mtu wa diet, yani huyu ni mtu
mtu wa kazi, sio mtu wa kulala tu. Pressure imemtokea wapi huyu jamani? Amedondoka, amekuja kuzinduka, amepigwa na stroke moja. Yani stroke moja ya hatari, ni ya kulala. Yani hali imechange kwa ghafla. Wakati wanaendelea kuangalia mchakato, huyu mshikaji wa pili kaondoka, kafariki. Ni nini? Kuna nini? Wakati huyu aliyeunguliwa na moto yuko ana struggle kila siku, akiangalia vitu vyake vinaharibika. Sasa kuna mmoja mfanya biashara pale alimtafuta yule mshikaji wa tatu, kwa sababu wale walikuwa vijana watatu. Akamtafuta akamwambiaje, nikwambie kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini? Akasema kuna kitu hakiko sawa. Tazameni kwa nini mambo yamewaandama nyinyi tu watatu. Mkumbukeni yule kijana ambaye mlimfanyia dhihaka hapa, yule ni mtumishi wa Mungu. Hebu mtafuteni, ongeeni naye. Sasa hapo ina maana na huyu watatu anapata pressure kwamba yeye jambo linamjia ni lipi, kwa sababu huyu mwenzake kafariki, alimedondoka na stroke juu na kafariki. Huyu wa kwanza ndio yale aliyompata. Huyu wa tatu yeye bado ana survive, lakini amepatwa na hofu. Sasa katika namna ya kwanza kuuliza, kutafuta msaada, akaja akaambiwa, bwana wewe naona giza mbele yako. Yani giza linaonekana mbele yako kwa sababu alienda kwa waganga, ni manabii, ni mitume, ni nini? Kwa nini? Kuna nini kinachoendelea kwenye maisha ya wenzangu wawili, kwenye maisha yangu? Nini kinanitokea? Akiuliza, hao waganga wanamwambia wanaona giza. Watu wanamshauri tafuta yule kijana, yule mlimfanyia dhihaka hapa sokoni. Si ndo anaanza kumtafuta. My Lord, my Jesus. Yani kuna simulizi ukisikia unashtuka, unaogopa. My dear, unaambiwa hivi, alitafuta yule kijana. Jamani, yule kijana alikuwa anamuona anakuja kuhubiri pale, yuko na vitu vyake. Hakuna mtu alikuwa anamjua yule kijana. Basi nikwambia, anamwambia kwamba nini? Kaulizeni kwa yule mama, si anapenda kukaa kwa yule mama, anapendaga kuja pale, anaomba maji ya kunywa, anakunywa. Yule anamfahamu. Yule mama anaulizwa, anasema jamani, huyu kijana amekuwa anakuja hapa kufanya injili, alikuwa akija akiniombea. Mimi naona biashara zangu zinaenda, nikamuunganisha na yule mama pia. Akija akiomba, nakwambia biashara unauza zaidi ya kawaida. Lakini msijui anakotoka. Wale waliokuwa wanaaminika kama ni watu wanaomfahamu yule kijana, hawamfahamu. Jamani, yule kijana anatokeaga wapi? Nataka nikwambie, alitafutwa yule kijana. Mungu wangu, alitafutwa, haikujulikanaga yule kijana alikuwa anakujaga anatokea wapi. Ndugu yake ni nani? Rafiki yake ni nani? Ilifikirisha watu. Ili ni jambo liliwafikirisha watu. Mtu aliyemkataa, waliyemfukuza, watu waliojiorganize watatu na kumpiga, kumbe hajulikanaga hata anatokea wapi. Tafuta, unaambiwa. Sasa mwisho wa siku mambo yakazidi kuwa mabaya kwa yule kaka wa kwanza. Unaambiwa hata alivyokuwa anapambana kutafuta mtaji, kusema kuamka tena kwenye biashara, hakuamka tena. Yani hakuamka tena. Sasa huyu mkaka wa tatu ambaye yeye mapigo kwake yalichelewa kumfikia, alianza tu kuumwa. Yani mwili tu unaanza kuwa dhaifu. Umwa. Sasa kwa sababu anajua nini ambacho alikifanya, akawa anatafuta msaada. Akatafuta watumishi wa Mungu. Nataka nitubu. Nakwambia ongozo wa sala ya toba, tubu. Nakwambia alikuwa mgonjwa. Aliumwa yule kaka jamani. Mara leo ni moyo, mara leo ni pressure, mara leo ni kisukari. Aliisha akakondeana, akakonda. Yule mwingine sasa wa kwanza, kila alichokuwa anagusa hakikufanikiwa, akarudi akawa ni masikini, fukara kuliko alivyokuwa mwanzo. Yani kuna umaskini alikuwa nao wakati ana fight kwenye maisha yake kwenda kwenye biashara. Umaskini aliyopata ni mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Niambie. Kila mahali anaposhika hapashikiki. Kila anapoenda kutaka toba ni kama neema ilikuwa imewafungia. Yani iliwafikirisha sana watu. Yule mtu ni nani? Mwingine akawa anasema jamani, usikute Mungu waga anashushaga malaika zake jamani. Unaweza ukamkataa mtu, kumbe ukampinga, hata ukampiga, ukamfanyia hila, kumbe Mungu ni amemshusha yule mtu moja kwa moja kwa mission yake yeye mwenyewe. Nini kikatokea? Yule kaka wa kwanza, depression, kufilisika, depression, mtu alichokuwa nacho leo hana, leo anaomba, depression, stress, mke akamkimbia, maisha yakawa magumu, akapata ukichaa kabisa barabarani, ukichaa kabisa barabarani. Mwisho wa siku akaja akafariki, akabaki huyu mmoja. Sasa basi jamani, tunaelewana? Mnanielewa ndugu zangu? Back to the story, tumalizie hapa. Unaona hapo, huyu watatu kakondeana. Magonjwa ni magonjwa na yeye hali ni mbaya. Ameshatafuta mitume, manabii, ni waganga. Shida ni nini?
ameshatafuta yule kijana angalau apate nafasi amwambie nisamee, hajawahi kupatikana, hajawahi kumuona. Sasa katika namna ambavyo alikuwa akiendelea kujipambania, kwanza kwenye eneo la afya, akaendelea kujipambania kukutana na mtu ambaye anaweza kumsaidia. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alimwambia toba maana yake ni inatoka katika kilindi cha moyo wa mtu. Toba ni kujutia, ni majuto ya yale ambayo umeyatenda, ambayo unaamini 100% ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo unataka kutengeneza na Mungu wako. Sasa wakati mwingine tunataka tutengeneze na Mungu, lakini kuna wengine pia katika maisha ambayo tunaweza tukawa tumeishi tumewakosea. Sasa wewe kuna mtu unaamini ulimkosea, lakini access ya kumpata hauna kwa sababu hujui anakotoka. Lakini leo unaamini kabisa kwamba ulikosea. Dhihaka uliyomfanyia yule mtu haikuwa haki. Hakupaswa kufanywa vile kwa sababu hakuwa amekosea chochote. Lakini huna access ya kumwomba msamaha kwa sababu hayupo, umuoni. Lakini unaweza ukaomba toba mbele za Mungu. Ukamwambia Mungu kweli dhamira uliokuwa nayo ndani ya moyo wako ni kutengeneza, ni kutubu ili Mungu akupe mwisho mzuri. Hata kama hautainuka hapo. Hata kama afya haitarejea, lakini malango yako yafunguke. Upate kibali cha kumwona Mungu katika maisha yako nyakati ambazo bado ukiwa hai. Basi huyu mtumishi wa Mungu akamfanyia delivery ya kutosha huyu mtu, na huyu mtu akapata neema na kutubu. Sio kwamba huyu mtu alikuwa atubu, alikuwa anatubu, lakini labda ilikuwa tu ni msimu ambao Mungu alikuwa amemweka katika kulipa gharama. Unajua kwenye maisha tunaishi sometimes tunafanya mambo na tunataka tukiomba toba mambo yabadilike yawe mazuri. Sio rahisi. Sometimes sio rahisi. Lazima mtu kuna muda wa kulipa gharama.